sana, maanake wanasema kwamba ukitaka kula mua unaanza na mahali ambapo si patamu sana, unamalizia na mahali ambapo ni matamu zaidi, na ni fununu za uhamisho kule bara Ulaya. Na tunaanza na Paris Saint-Germain ambao wanafikiria kumnunua mshambuliaji ama mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford, na anaweza kuongeza kasi ikiwa watapewa moyo kuwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 26 yuko tayari kujiunga nao. Ni baadhi ya wachezaji ambao Paris Saint-Germain umekuwa ukiwanasa kwa muda mrefu, na iwapo Manchester United watakubali kumruhusu kuelekea huko, basi PSG wapo radhi kutoa pesa ama kiwango kile ambacho Manchester United wanahitaji ili kuweza kupata huduma ya mchezaji huyo ambaye wengi wanasema kwamba huenda akaweza kujaza nafasi ya Kylian Mbappe ambaye ameelekea kule Real Madrid. Tusonge mbele basi, tuzungumzie Chelsea ambao wanawasiliana na Leicester City kuhusu kumsajili kiungo wa kati wa Uingereza Kieran Dewsbury Hall mwenye umri wa miaka 25 ambaye amesemekana anataka kuhamia to the Blues ikiwa ataondoka Leicester City. Baadhi ya wachezaji ambao Chelsea vile vile wanatafuta ili kuhakikisha kwamba wameimarisha safu yao ya kati. Mwisho kabisa ama tukisonga mbele ni kwamba kiungo wa kati wa Arsenal na Ubelgiji Albert Sambi Lokonga mwenye umri wa miaka 24 amekubali makubaliano ya kibinafsi na timu ya Sevilla kule La Liga. Na ni kwamba klabu hiyo ya Uhispania kiungo wa kati wa Arsenal na Ubelgiji Albert Sambi Lokonga mwenye umri wa miaka 24 amekubali makubaliano ya kibinafsi na Sevilla kujiunga na klabu hiyo ya Uhispania kwa mkopo msimu wa mwaka 2024 msimu wa mwaka 2025. Amekuwa na ukame sana katika uga wa Emirates, kwa hiyo msimu unaokuja huenda akauchezea timu ya Sevilla kule Uhispania. Mwisho kabisa ni kwamba mshambulizi wa Chelsea Romelu Lukaku yuko tayari kufanya mazungumzo na AC Milan na Napoli kuhusu uhamisho, lakini mshambuliaji huyo wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 31 atawagharimu euro milioni 25 ili kuweza kuachiliwa na klabu yake ya sasa Chelsea. Ndio mwisho wa kipindi cha Ulingo wa Spoti. Imekuwa raha sana. Tutakuwa kesho tunaangalia mengi zaidi ambayo yatakuwa najeri, ikiwemo mechi hizi za Mozart Bet Cup ambayo itakuwa ni nafasi ya tatu. Watakuwa